Ni saa sita saa za Afrika Mashariki. Mtazamaji popote pale ulipo, tunaingia katika awamu ya pili, awamu ambayo ni ya jarida. Siku ya leo, siku ya Jumanne, tunazungumzia swala la kilimo bora, na mdalo ambao tulikuwa tufanye wiki jana ukawa ni kuhusiana na ufugaji wa nyuki. Tuko naangazia faida zake na unafanywa namna gani, vile vile ni changamoto zipi ambazo zinakumba sekta hii humu nchini, ikiwa asali inahitajika sana katika sehemu nyingi, na madaktari wamehimiza kutumia asali katika kutibu magonjwa mbalimbali ama kuzuia magonjwa mbalimbali, pamoja na vile vile kutumia kama dawa katika sehemu mbalimbali. Mtazamaji, siku ya leo nina wageni wawili ndani ya studio. Ezekiel Muma ambaye ni mwanzilishi wa Bee Farmers Hub. Karibu sana Ezekiel. Asante sana. Na vile vile Judy Ng'ang'a ambaye ni mkulima na mfugaji wa nyuki. Karibuni sana. Asante. Mtazamaji, vile vile nawakaribisha wote watazamaji kwa runinga ya KTN Farmers TV ambao tunaandaa mdalo huo katika KTN Farmers TV na vile vile hapa ndani ya KTN News kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 7 hivi. Kuna mengi ya kujifunza kuhusiana na ufugaji wa nyuki. Ile kwa sasa, hebu tuangazie taarifa moja ya mkulima mmoja ambaye ni mfugaji wa nyuki na tumsikie anasema nini kuhusiana na kilimo hiki. Now, the Langstroth beehive basically has the purposes of the compartments are not the same. So the first compartment here that we called a super box is basically a store for honey. So this is where the bees usually store their honey, and especially during the honey flow season. And the lower box is more like their home. So this is where the development of the bees happen. This is where the queen will come in, lay eggs on the build combs, and once the eggs are hatched, they will go through the complete metamorphosis system, whereby they will go through egg, larva, pupa, adult, become adults, fill up the hive, make the hive become active, and when the environment flourishes with the flowers, they will end up collecting nectar that they will later on fill up here to form honey that will later be harvested. What we have here is called a propolis trap. This is used to collect propolis. What happens is that the more it sits here, the more the bees will seal all these openings with propolis, and then later on we will come, remove it, go and scrap off the propolis. Now, so we've opened our super box that we mentioned earlier. Is the chamber. It's the chamber where the bees put honey. So what I'm removing at the moment are called frames. So frames, as you can see, is the space where the bees build what? The combs. So what we are seeing here are the combs. So the combs generally are where the bees now store the honey. If you open the lower box, we will see that the combs again down here are where the bees or the queen lays the eggs, other than just storing the honey. So the purpose of the combs in a hive, one, is it provides space where the bees put the honey, and also provide the space where the queen will lay the eggs and the development stage happens. There are situations that one day you might wake up and find that your hive is empty. So when the environment is not giving the bees enough resources for survival, well, it's a basic knowledge that even human beings, if you find that you cannot survive in a certain area, you'll try to look for areas that you can easily survive. So what happens is that the bees also migrate. You might wake up and find your bees are no longer there because they can't find water, there is no nectar, there is no pollen. So instead of sitting there to die, they will always leave and at least look for greener pastures. Again, there are situations that might make colonies live in terms of pest attack. If they have been attacked by pests and the infestation becomes so heavy, the bees will have to leave the hive. They will not sit there to see themselves die, so they will leave the hive. There are also other situations whereby nature itself, like if the hive or where they are living is not conducive enough to protect them from nature, like strong wind, rains and all that, they will leave the hive. There are usually two types of modern beehives. So what we've just talked about here is a Langstroth beehive, and then what we have over here is called a Kenya top bar hive. So during modernization of beekeeping, the first hive to be introduced as a modern type of hive was the Kenya top bar hive. Before later on the Langstroth hive was introduced. So
In terms of managing the hive or maybe producing honey of high quality, these are the reasons why later on the Langstroth hive was introduced. Because when you talk about a Kenya Toba hive, you find that its frames are usually totally different from the Langstroth hives that we have. This is a frame of the Kenya Toba hive. You can see it's totally different from the one we saw before. The one from the Langstroth hive, if I can just pick one. So you can see the difference. So here we have what we call side bars and a bottom bar, but here we only have what we call a top bar. Mtazamaji, hicho ni kionjo tu kuhusiana na ufugaji wa nyuki ama kilimo hichi ambacho wengi basi hawana ufahamu wake kindani. Ndio sababu tuko hapa kukuelimisha mengi zaidi kuhusiana na hili. Iwapo basi uko tayari unaweza anza, tutakuwa tunafahamu ni kwa njia gani unaweza kuanza, bajeti namna gani. Nina wageni wawili, Ezekiel Momo ambaye ni mwanzilishi wa Bee Farmers Hub. Karibu sana Ezekiel, na vile vile Judy Ng'ang'a ambaye ni mfugaji wa nyuki. Karibuni sana. Asante sana. Na tuanze hapa, nitaanza nawe upande wa kwako Judy. Pengine wewe ni mfugaji wa nyuki. Ndio. Ulianza lini? Nini kilifanya ukaanza? Na ulivyoanza ulianza namna gani? Nilinunua mizinga mwaka wa 2014. Nilikuwa nafanya kazi Nairobi, lakini sikuwa na wakati mwingi wa kufuatilisha mambo ya biashara, lakini nilikuwa nataka kuanzisha biashara yenye haitahitaji wakati wangu sana. Na nikasikia kuhusu nyuki. Unajua nyuki wanajilisha, wanajiangalia. So nikaona kwa sababu sina wakati mwingi kama tuseme ufugaji wa wanyama wengine, nikaona wacha nijaribu. Nikanunua mizinga 2014, lakini nilikaa kidogo kabla nipate mahali pa kuzieka. So hiyo ilikuwa 2015, nikaanza kuvuna 2016, alafu nimeendeleza. Hivyo. Mwaka 2016 ukapata mahali pa kuweka mizinga yako, kisha ukaanza. Niliweka 2015, lakini sikuweka vizuri. Ikabidi sasa tena kuna ile venye nilikuwa nimeziweka, nyuki ziliingia, lakini sikuweza kupata asali kwa sababu sikuwa na waangalia vizuri. So ikabidi tena nifanye mabadiliko kwa apiary. Apiary ni penye unaweka hizo mizinga. Ndio sasa nikaanza kuona asali vizuri hiyo 2016. Aha. Ezekiel, Judy anazungumzia apiary, mahali ambapo unaweka mizinga yako tayari kuweka ama kufuga nyuki wako. Hebu tuanze hapo. Panafaa kwa namna gani? Maana pengine huenda kuna watazamaji wengi ambao wamenunua hii mizinga, lakini wajue kwanza matayarisho ya mahali ambapo inafaa kukaa namna gani. Tueleze. Apiary ni mahali ambapo ukinunua mizinga yako unaamua kwenda kuiweka. Na kuna vitu kadhaa ambavyo unafaa kuangalia kabla uende kuweka mizinga yako. Ikiwa mojawapo ya kama ni maji iwe karibu, ni mbali na watu, pia kuna security ambayo ni ya hii mizinga na pia ya watu. Na pia inategemea labda kama umetoka kwa maeneo yenye baridi sana, kama ni kwa mlima ama kwa maeneo yenye jua kabisa kama lowlands. Kwa mlima sio advisable mtu aweke chini ya ama atengeneze ile apiary ambayo ni nyumba, ambapo siku hizi unaona watu wanatengeneza nyumba sana, maana ile inaleta baridi nyingi sana na unapata nyingi sasa wafanyi kazi haraka. So hizo ni baadhi ya vitu ambavyo unafaa kuangalia kama mkulima kabla uweke ile mizinga yako. Maji, maua pia ni muhimu kabisa, na kuna miti ambayo inafaa kupandwa kwa kusaidia nyuki kama sunflower. Kuna miti kama bottle brush, kuna miti kama acacia ambazo wakati mwingine umea tu naturally. Lakini ukitaka nyuki wako watengeneze asali haraka, unaweza pandia ile miti. Yes. Kwa hivyo matayarisho ya apiary inafaa kwa namna gani? Nini ambacho pengine ukienda kuweka ule mizinga yako kutoka ardhini kufikia mahali kuna mzinga inafaa kuwa ni mita ngapi kwa mfano hivi? Kuna njia tofauti ambazo unaweza tumia kuweka ile mizinga mahali ambapo utakuwa unavunia. Moja wapo ni kama kutengeneza kitu kama meza, unaweza wekelea juu. Hiyo imetumika sana hiyo njia. Ya pili unaweza tumia ile ambao siku hizi inasemekana ni ya kisasa, ambayo unatumia kama chuma stand, ambayo ile stand unakorogea chini na kokoto, alafu unawekelea mziga wako pale chini.
Kuna njia nyingine ya kutengeneza kitu kama ile kitu watoto wanachezea, inaitwa swing, ambao unaweza tengeneza swing alafu wekelea mzigo wako pale. Hiyo pia ni njia nyingine pia. Kitambo watu walikuwa wanaweka mizinga kwa miti juu, lakini hiyo ambayo kuweka mizinga kwa miti juu inazuia pia kina mama kufanya kitu kama kuvuna, hata watu wazee. So siku hizi unaweka kwa hizo njia ambazo nimesema. Ndio mzuri. Inafaa kuwa average of around 3 feet kutoka kwa mchanga. Ndio mzigo ukue mahali mzuri ambao mwenyewe unaweza vunia comfortably bila kupanda juu ama usikue chini sana. Na hebu tueleze sasa, manake kwenye taarifa tumeona pale nimeona ujamaa ameeleza kuhusu mizinga miwili. Tuna mizinga aina ngapi ambayo tunafahamu? Kufikia sasa kuna mavumbuzi ama inventions mingi ambazo zimefanyika. Na moja yapo ni ule mzinga unaitwa Langstroth hive ambao una miaka mingi saizi. Na umekuwa introduced in Kenya around 20 years ago. Na kuna mzinga unaitwa Kenya Top-Bar hive. Lakini kutokana na hii mizinga miwili, watu wamekuja ama wameleta mizinga nyingine mingi sana. Saizi tunapoongea tuna mizinga karibu 10, aina 10. Maana tuna ule tunauita pia horizontal Langstroth ambao pia umechukua ule mwelekeo wa Langstroth lakini umetengenezwa kama huko horizontal. Kuna pia mzinga unaweza tengeneza pia bush hive. Kuna mizinga mingine ina mingi sana, lakini ile ambayo inajulikana kabisa saizi ni mizinga aina 3. Moja ni ule log hive, ule wa kitambo kabisa. Ule wa kutengeneza mti unachonga ndani alafu nyuki wanakuja wanaingia. Wa pili ni Langstroth ambao unatumika sana na ni very basic kwa mkulima yote anataka kuanza. Maana huo au pati mkulima wakati mgumu wa kuvuna, kwa sababu chini nyuki wanakaa na juu pia nyuki wanakaa, lakini nyuki wale wengi wako chini. So kuvuna asali ni rahisi. Mzinga ule mwingine wa KTBH, na huwa KTBH una manufaa yake. Kwa mfano kwa sababu unaweza vuna asali na pia wax. Lakini ile wa Langstroth ni ngumu kuvuna wax sana, kwa maana umetengenezwa ukipatia provision for you only to use an extractor machine. Kuna ile mashine ambayo inatumika kutoa ile asali peke yake. So hiyo ndio mizinga 3 ambayo inajulikana kabisa sasa. Yes. Ruth, kwa upande wako umesema kwamba ulinunua mizinga kwa mwaka 2014. Hebu nieleze kufikia sasa pengine una mizinga ngapi ambayo tunazungumzia ambayo ina nyuki? Ilikuwa na nyuki tunaita colony. Ilikuwa na nyuki, na ile ambayo ina nyuki pengine kufikia sasa ni ngapi? Nilinunua 10, nikianzia nilinunua 10. Wote nyuki wakaingia. Sasa kwa sasa niko na karibu 30. Lakini kuna yenye sijaweka kwa apiary. So zenye nimeweka kwa apiary na ziko na nyuki ni 17. 17. Lakini kama tuseme kuna wakati unaitwa wa swarming, wakati nyuki huwa zinahama. Ni kama sasa mwezi huu wa 3. So sasa kama mwezi huu nitaenda sasa, zile nilikuwa nimeacha kwa storage nizitoe ili sasa zipate nyuki, kwa sababu nyuki hawapatikani wakati wote wa mwaka. Kuna wakati huwa wanahama sana. Na sasa hiyo sasa ni mwezi huu. So kama saa hii labda mwisho wa wiki nitaenda huko kwa apiary niongeze zile zilikuwa storage. Sasa ndio zipate nyuki. Naam. Na unajua kwamba mzungumzia ununuzi wako, ulinunua mizinga 10. Yes. Ukwenda ukaiweka. Ukasema kwamba nyuki waliingia. Je, ni kawaida tu kwamba ukiweka mizinga yako uweke pale alafu unaketi usubiri nyuki waingie, ama inakuwa namna kuna njia za kutumia pengine kuvutia nyuki? Sasa mizinga yenye nilinunua zilikuja na ile wax kidogo. Hapo kwa ile story yenye muonyesha kuna ile frame wameonyesha iko na zile bars. Sasa inakuja na ile inaitwa starter strip. Na hiyo harufu ya wax inavutia sana nyuki. So kawaida hata utapata watu wengi wenye wanatengeneza mizinga na wanauza, hata kama ile wananunua kutoka Bee Farmers Hub, wanaweka ile starter strip, inakuwa ina ile harufu ya wax. Na nyuki sana wanapenda mahali penye wanaona kama kuna nyuki wengine walikuwa wameishi huko, hapo ndio wanapenda. Ndio maana tunatumia wax.
hata ukiangalia labda ukipata watu wanasema kuna nyuki wako nazo kwa nyumba, inawasumbua kwa sababu wakitoa nyuki bado wanarudi kwa sababu hiyo harufu bado inavutia. Kuna ambao wananisumbua sana kule nyumbani. Kuna ambao wanakaa sana kuwafukuza hao, lazima warudi. Unapata labda hizo wax zile combs hamjatoa kabisa. So hiyo inashinda tu ikiwavutia. Ezekiel, pengine upande wako, maana yake najua kwamba nafahamu kwamba mnauza mizinga na vile mnafuga nyuki. Pengine upande wako binafsi, una mizinga mingapi ambao tayari unasema kwamba ni colony? Kwa sasa hivi tuna mizinga karibu 200. 200. Ambazo ziko distributed across the whole say Nairobi, Machakos mostly na Makueni. Kwa hivyo ni biashara ambayo umekita mizizi ndani yake kweli. Ina faida? Ina faida, maana ni biashara nimefanya kwa miaka kutoka mwaka wa 2013 hadi wa leo. Namna kazi nyingine nafanya hii tu kazi full time. Kazi ya asali. Ya asali peke yake. Lazima ni kazi tamu. na pengine Ezekiel, manake umetaja aina ya mizinga ambayo tunayo, ukatueleza kuhusu mazingira yake. Na umetaja kwamba nyuki wapendi sana maeneo ya milima. Wanapenda lowlands. Ni kwa nini? Iko hivi. Wakati mwingi unapata nyuki hawapendi mahali kuna mvua mingi sana na baridi, maana wakitembea kwa ule mvua wananyeshewa na kwa zile mabawa zao wanaweza ruka. Lakini ukiweka mzinga hata Mount Kenya leo, nyuki wataingia. Inamaanisha wale nyuki wanaingia kwa ule mzinga wako already accustomed to that particular environment. Eneo hilo. Ile itakuwa na changamoto kidogo ni ule wakati kutakuwa na baridi, utapata ile activity yao iko reduce kidogo. Na mnaweka mizinga mbalimbali kama ulivyotaja, aina 3 muhimu ambazo mnauza. Yes. Hebu tueleze kwa mtazamaji ambaye pengine angependa kuanza kilimo na ufugaji wa nyuki. Hebu muorodheshe bei ya bidhaa hizi ambazo zinatumika kama mizinga mpaka ile mavazi ambayo yanatumika katika ambayo tunazungumzia muda mfupi ujao, mavazi ambayo yanatumika wakati wa kuvuna asali. Hebu tuelezee, ukitaka kuanza sasa hivi kufuga nyuki, kwa mfano kama vile Ruth alianza, utueleze pengine kama mfugaji anataka kuanza kwa mizinga 10, yake bajeti ya pesa kama ngapi? Ana ardhi tayari ambayo ipo. Tunasema ukitaka kukua successful beekeeper, kitu cha kwanza enda mafunzo kidogo ama training. Kwa sababu kila mtu anaweza weka mzinga, lakini weka mzinga the end product ni asali. Tunasema kama kwa bajeti yote kutoka 10,000 kupanda unaweza kukua na mzinga na unaweza anzisha ukulima wako wa nyuki. Lakini ukitaka kwanza na mizinga kama 10, bajeti ya 60 ama 60 itakutosha mizinga ile 10 vizuri. Hiyo utaweka mizinga yako ikiwa na wax na labda iko na stands. Mzinga ni pesa ngapi? Mzinga unategemea na vitu kadhaa. Unaweza kutoka 4,000 kupanda hata 12,000 hata 15,000 mzinga moja. Inategemea na material ama ile mbao imetengenezwa ile mzinga. Unaweza pata mzinga, kuna moja ambao inaitwa pine, kuna mzinga mwingine ambao umetengenezwa na gravelia ambao ni cheaper, ama mzinga wa cypress. Hiyo mzinga yote hata kama ni same size itakuwa na bei tofauti kwa sababu ya ile cost ya mbao. But averagely cost ya mzinga mzuri ni kutoka 6,000 kwenda juu. Kutoka 6,000 kwenda juu. Yes. Kisha kuna hayo mavazi ambayo tunatumia sana wakati mwingi wa kuvuna. Pengine kwanza tulizungumzia hilo vazi lenyewe. Lina consist nini na nini, ama linahusu nini na nini? Ningependa kusema kwa ufungaji wa nyuki kuna vitu mingi sana. Mzinga ndio basic unit of a beekeeper, lakini inakuja na vitu kadhaa kama ile vazi ambalo mtu anavaa wakati anavuna asali. Lakini ukiangalia sana kuna another equipment ama kifaa ambacho kingine ni more important than ilo nguo ambayo inaitwa smoker. Maana ukiangalia kitambo, wazee wa kitambo walikuwa wanaenda kuvuna asali, hawakuwa na ile nguo, lakini walikuwa wanaenda na moshi. Kwa ndio wanawasha moto pale chini. Sasa kuna kifaa ambacho kinaitwa smoker ambacho inafaa kukua, lazima ukue nacho kama mkulima ambao ana mzinga wake. Ilo nguo na hicho kifaa kinaitwa smoker plus a bee brush, inaitwa hive tool kama kisu ya kufungua mzinga. Hizo zote ni the basic tools of a beekeeper. Ile nguo unaweza pata kutoka 3,500 kwenda juu, ambayo inakuja ikiwa na ile kichungi yake ya kichwa inaitwa veil, na ile vazi ya overall.
Smoker ni kutoka 1,500 kwenda juu. Kuna local na imported. Kuna ile kifaa kinaitwa hive tool. Hicho unaweza pata na kutoka 500 kwenda juu, na bee brush pia. So ukiorodhesha hizo zote, labda budget ya shilingi 6,000 utakuwa sawa. Hizo zinakuja zote pamoja? Kutegemea na quality of those things na pia mahali unazipata. Naam. Na pengine bei ya hilo nguo lenyewe ni pesa ngapi? Bei ya hilo nguo ni 3,500. 3,500. Yes. Na ni muhimu sana mfugaji kuwa nalo. Ni muhimu kabisa mfugaji kuwa nalo, maana kuna mtu anataka kwenda kwa nyuki alafu anang'atwa wakati anavuna asali. Inaweza kuwa ni hatari sana. Judy, pengine upande wako umetaja swala la kuvuna asali. Unavuna wakati gani, na ni wakati gani mzuri ambao pengine unapata kwamba wakati wote kuzungumza na Judy nimwambie nataka kilo kadhaa za asali zitapatikana? Msimu mwingine pengine utapata kwamba wakati huo hakuna. Je, kuna misimu ambao mkulima na mfugaji wa nyuki anafaa kutegemea? Wakati mwingine ni wa kutulia? Ndio. Asali inaendanisha na maua, na kwa sababu maua hayapo wakati wowote, pia asali haiwezi patikana wakati wowote. So lazima uangalie eneo yako, mimea yenye iko, miti, na hiyo miti yenye maua yake kama ni ile ya kutoa asali, kwa sababu si maua yote yenye yanatumika kutoa asali. Na sasa huwa yanatoka wakati ama miezi gani? So kama tuseme kama kwetu uko Lari, wakati wetu, lakini maua huwa inaendanisha na mvua pia. So sasa kama mimi najua asali inaanza kutengenezwa mwezi wa April, alafu navuna kama June, July hapo. Sasa kwetu, lakini ukiangalia sana kuna watu wengine wakati msimu huu wa jua ndio, especially huko lowlands, ndio wanavuna wakati kuanzia I think Januari mpaka March. So inategemea na eneo yako, maua yenye yako hapo, maua yenye specifically yana ile nectar, ile yenye inatengeneza asali. Sasa ukijua eneo yako venye hizo maua zinafuatanisha, especially zile indigenous, zile za huko, si vitu zenye umeleta ukapanda, lakini ya miti ya huko, ndio utaweza sasa kujua msimu wako wa asali. Kwa hivyo kuna wakati utakaukiwa, wakati mwingine hamna. Ndio. So uzuri kama uko na mizinga mingi, sasa unavuna asali mingi kwa sababu sasa asali haiozi. So unaeka sasa, unaweza uza ule wakati pole wakati wenye hakuna asali. Ezekiel, naam. Pengine sasa kuhusiana na hili, na unajua kwamba najua kwamba kuna watazamaji ambao ni wafugaji wa nyuki ambao wanatutazama. Makosa gani ambao wakulima wengi wanafanya wakati mwingine wakati wa ufugaji huu wa nyuki? Moja nasema ni kukosa kwenda mafunzo kwanza. Maana ufugaji wa nyuki ni ukulima kama ule mwingine wote. Lazima kitu cha kwanza ukuwe unajua maintain ama manage wale nyuki. Ujue kama wako na magonjwa, kama pia ni wakati gani mzuri ambao wanaweka asali. Wanagonjeka? Nyuki wana magonjwa pia, na pia wanakuwa affected by some pests. Yes, kumanage hiyo yote lazima upitie kwa mafunzo. Hata kama si shule, lakini kama sisi wenyewe tuna shamba letu hapa Ololua ambao tunafunza wakulima kila mwezi. Yes, kwa siku tu moja. Basic beekeeping training. Pia tuna kitabu ambacho tumetengeneza, tumeandika, tunauza pia kwa mkulima ambaye angependa kuanza ule ukulima wa nyuki. Ile litakusaidia sana kwa kupata mazao yako after kuweka ule mzinga. Ile ya pili ni usitaje ya pili. Shikilia tu hapo. Utakuwa unataja baada ya mapumziko mafupi ambayo tunapata kwa sasa, Ezekiel. Bila shaka mtazamaji, tukizungumzia swala la ufugaji wa nyuki. Je, faida zake ni nini? Faida ya kufuga nyuki na vile vile asali itakuwa ni zipi? Tutakuwa tunazungumzia kwa kina zaidi magonjwa ambayo ameyataja Ezekiel ambayo yanaathiri sana nyuki, na vile vile tutaje makosa ambayo wewe mkulima ama mfugaji wa nyuki unafanya ambao unafaa kuyafahamu sasa hivi ni yapi. Atakuwa anatueleza kwa kina zaidi Ezekiel pamoja na Judy Ng'ang'a ambao ni wataalamu wa kulima na ufugaji wa nyuki, tuweze kufahamu kwa kina zaidi katika sehemu hii ya kilimo bora. Kufikia hapo naomba tupate mapumziko mafupi. Muda si mrefu nitakuwa narudi, usibanduke.